ambao walishutia, wale wote ambao waliomboleza, wacha waanze kuchua ya kwamba wataishi bila mzee. Lolote ambalo litatendeka kinyume cha mapenzi yako, nalikemea kwa jina la Yesu, likapate kushinda. Tunapoendelea na maisha, wacha wajiandae kukutana na wewe. Asante kwa maombi, ani kwa Yesu Kristo naomba hata na kuamini. Amen. Kwenye atirai nchibiri. Kuna mila zingine ambazo sisi hatuingii ndani yake. Pengine kuna wachomba na ambao wanataka kuomba kwa kaburi, mutarejea kwa kaburi watoto wa mzee ama familia. Wacha tupange laini mbili, ni warudishe kwa nyumba.